kuna kitu kinaitwa content creation. Content ndio chakula ambacho kinalishwa ndani ya mitandao ya kijamii au kwenye digital. Bila content hauwezi kupata output ya mauzo, output ya ukuaji, hauwezi kupata output ya chochote, kwa sababu content, kuna cycle, kama ndio kuna ubao ningeandika, lakini chukua kwenye daftari lako, andika content, andika kama hivi, fungua, andika namba moja content, nitakufundisha kitu content, alafu nenda kulia kwake, andika engagement, kulia kwake, content namba moja, kulia kwake andika engagement, chini ya ile engagement andika growth, kushoto kwa ile growth ambayo ni chini ya content andika goal au sales, goals, malengo, yes. Nirudie, haya, hapa unaandika content, kulia kwake andika engagement, chini ya engagement andika growth, kushoto kwa growth ambako ni chini ya content andika goals, chini ya engagement growth. Umemaliza, shukran. Nasiri bana, mashallah, iko hivi, niona kitatokea kitu kama hichi. Mefahamu eh? Namba nitumie hii kufundisha. Hii ni simple blueprint ya kutumia digital platforms. Mimi ningekuchaji formula hii, sitaki kusema bei, lakini formula hii ni simple formula ya kufanya digital iwe rahisi. Kitu chochote ukiumbiwa, nataka nifanye kitu kwenye mtandao, think of what? Let's say tunataka tutengeneze hii forum uende kwenye mitandao, tunafikiria nini? Kitu cha kwanza, content, thank you. Kitu cha pili kwenye ile content, tunafocus kwenye nini? Engagement, si ndivyo? Tukishapata engagement, what are our goals kwenye hiyo engagement? Growth. Tukishapata growth, what will come? Nini kitatokea? Sales, conversion na vitu kama vile. Simeshaelewa? Ni simple formula ambayo ukistiki nayo ni rahisi sana kufanikiwa katika hiyo virtual marketplace. Ngoja nikupe uhuru kidogo kwenye virtual marketplace unielewe. Kwenye virtual marketplace kuna yale vile vitu aliongea brother Roderick, akasema kuna vitu vinatokana na kipaji, kuna vitu vinatokana na professionalism, kuna vitu vinatokana na mnakumbuka ile chat eh? Kuna watu mitandaoni wana talent wenyewe, wamezaliwa na talent. Na wanauza kitu gani? Anauza nguo unazouza wewe. So yeye anatumia talent kuuza nguo zake. Mind you, content yake haitafanana na ya kwako. Yako imekazana, salamu alaikum, nauza shati nzuri zinatoka Dubai, quality kabisa hizi, hata ukifua zipauki. Yeye anaingia anasema, "Guys, niko zangu bichi huko." Ndo shati ndo hizi shapendeza. You see, anaongezea kitu ambacho wewe huna. Unanicheka sasa. Usinifahamu, anaongezea kitu ambacho wewe. Ndio maana kwenye content kuna kitu tunaita content strategy, ambayo kwenye content strategy note down, kitu cha kwanza lazima uhighlight customer persona. Customer persona yule unayemtengeneza hiyo content umemfahamu? Unaambiwa ili kutengeneza content nzuri, simama mbele ya kioo, chukua content yako iandike kwenye kitabu au daftari, alafu shika ile daftari, simama mbele ya kioo, afu anza kusema, "Yo guys, mambo vipi? Kama unatumia serum inakuharibu uso wako, ukiona una sita unaona aibu, acha." Means haita make sense kwa mtu. Yaani ukiona unaona aibu tu, unaona aibu na sita sita, acha. Content ya kwanza lazima ikumvutie mteja wa kwanza, na mteja wa kwanza wa bidhaa au huduma yoyote ni wewe. Sivyo? Ndio maana tunauza kupitia experience. Turudi kwenye kuuza. Tuko pamoja lakini. Marketing sio hii.